Yo, rada ni gani? Rada ni safi. Mambo vipi? Rada ni gani mzee? Mambo vipi? So niko na challenge. Challenge gani? Nataka kuchallenge. Mimi ni Sentava. Na mimi ni Johnson Silva. Mike Lick the boss. Awilo yo. So we have a challenge. Nimekuja kuchallenge hawa jamaa. Mse mwenye tuko na challenge, mse mwenye anaweza kohoa for 5 minutes non-stop na asitoe mate. Unaweza? Mimi. Na asimame straight, si ndio? Unaweza? Nianze acha nikamata kwanza. Unaweza? You can't. You can't. I can't. Oh. You can't. Tuanze? You can't. So tuanze na wapi? Who's ready? Wewe nikikuonanga hivi naanza kuogopa. Ni mimi. You can't. Tuanze na ule. Silva. You can. Mwenye nakana ni wewe. Haya. Tunyamaze na usiona straight, unakohoa kama umesimama, sio popo hivi straight, na unakohoa mbio. Shika. And we are counting the cohos. Sanane kamili, sawa. We are counting the cohos. Are you ready? Let's go. Tuneke time. No. Wacha kupumua. Nataka ukianza no stopping at no. Ni Easy beat tengeneza. Easy beat tengeneza. Nikiende. Ukohoe. Unajua there is a difference between kukohoa na kukohorora. Yaani kukohora ni ile hadi sauti na kohoa itoke. Bado iko kamili, si ndio? Huyu amefail. Tumesema hakuna kuinama. Hakuna kuinama. Inakuwa serious. Hakuna kuana ona. Mimi. Uko ready? Hakuna mambo ya hivi. Uko ready, si ndio? Hajafika hata 1 minute. Weka timer. Hajafika 1 minute. Amefika 1 minute. Hajafika. Ameenda. Haya. Awilo yo. Yeah. Are you ready? I'm ready. Unapumua. Anasimamisha. You can't. Uwezi, si ndio? Haya wewe, hii ni challenge na Mimi basi. Tunataka tu. Wewe hata hujaenda hata ni kufa. Haya, uko ready? Ready? Yes. Haya. Hii yako ukohoi. Hii yako unafanya nataka ukohoe. Ready? Yes. Unasema sasa wewe mwenye unatuambia. Hata mic. Haya bibi. Wewe nimekupea 2 minutes peke yake, sawa? 1. Haya. Nimekupea 1 minute, sawa? Nasema 5 ni minute. Sawa. Tuanze 1 3 2 1 action. Niwezi. Takufa. By the way ni ngumu. Lakini nitakuja nikishakula. Sasa mimi niko na challenge pia mimi. Anza hivi. Unaanza 2019 18 mpaka 1. Bio hakuna kusimama. 2019 18 17 16 15 14 mpaka 1. Mpaka 0. Nani anaanza? 2019 kurudi chini? Leta. Bio. 2019 2020. Nataka kwa 2020. Umeenda kwa 2020 tuanze. 2019 2018 2017 2016. Ona. Anza hivi 2019 18 17 16 15 14 12 11. Hivyo mpaka 10. Bio. 2019 18 17 18 16. Mimi hapo. Acha maliza kwanza, mimi ndo namalizia. Mimi ni ngumu. Anza. Ni ngumu. Wewe utasema 20. Na nianzie 19. 20 anza. 2019 18 17 16 15 14 ni ngumu. 2019. Na nguvu. Ni shout. Ni shout. Hadi 2019. Naanza 2019 ama 2019 18 17. 2019 18 17 16. Nakwama. Iko hivi 2019 17 16 15 14 12 13 11 10 9 8 6 7 8. Tena 7 8. Kwanza alipumua pa. Lakini umejaribu. Yeye nao umejaribu. 10. Umejaribu 2019 17 16 15 14 12 11 12 10. Hakuna kuna contact zimeruka hapo. 13.
Lakini huyu ni mgisi, anaweza kuwa amekoroga hiyo kitu. Kila mtu akuje na challenge. Ndio challenge gani ngoja. Kama unasema. Ni wewe. Mimi bado sina bana. Shika mic bro. So mimi nimempea hiyo ya kwanza, si ndio? Unataka tena nyingine? Another challenge. Challenge ya madem. Unataka challenge ya madem? Uliza swali. Swali ya madem mama? Huyu anapenda madem sana. Huyu anapenda madem. Buda unapenda madem? Napenda madem. Kukulana. Wewe unapenda madem ama upendi? Obvious. Anapenda kukulana tutoke hapo. Unapenda madem? Tuseme tu kweli, uko na madem sio ngapi? Na uona dem yako aoni. Sina da. Hata aona hii video aoni hata kabisa. Si hata ochingi na ndio sina. Si ndio? Uko na madem sio ngapi? Sina girlfriend. Uko sure? Hiyo ana. Sina girlfriend. Yeye amekwambia ukweli. Nimekwambia ni kukulana tu. Hao wenye uko nao na kukulana tu. Mabesha kukulana tu. Ni wewe. Friends with benefit. Ni wewe. Na mic mbona umeweka chini? Si wewe. Si wengi. Unajua ni mkuna. Kwani hao wenye unakula si madem? Hao wenye unakula si madem? Si ni madem, nimekwambia ni friends with benefit. Lakini si bado ni madem. Yes. Bado ni madem. Songa huko bana. Si bado ni madem, juu ni kukulana tu. Rudi hivi kidogo. Kuna mtu amekatika. Mimi nakatika. Yes. How can I cut myself? Wewe uko nao? Mimi. Waambie hii ni show tumeanza. Hii ni show tunakuwa tunakuja nao kila siku gani? Kwa wiki mara mbili. So guys, every week we'll be having this chat and some challenges na vitu mingi weekly mara mbili. So most probably Tuesday alafu na Thursday. Si ndio? So alafu we have more contents by the way. We are organizing mingi sana. Content mingi unaona. Na inatoka binguni. So mtakuwa mnaiwatch huko kwa Johnson na Silver TV na kwa Sentava Entertainment pia. So we'll be posting huku na huku. Alafu huyo kuna nini yake pia. Kwa Awilo yo mwenyewe. Yeye anapiga ma interview kibao. Kwa Awilo yo mwenyewe. Awilo au Longo. So wacha nikuulize. Sasa the ball iko kwangu, si ndio? Tuseme uko tu na dem leo. Aingie pale kijani. Unaanza kuomba aje? Songa huko. So kuomba na kinga the boss. Unaanza kuomba aje? Mimi wacha nikwambie ukweli. Mimi sisi ni wale die hard.